Nikiachana taarifa hiyo, basi tuelekee katika taarifa nyingineyo ambapo kigogo Samuel Ekiru mwenye umri wa miaka 27 pamoja na Joyce Nyaruri aliye na umri wa miaka 33 ndio mabingwa wa awamu ya pili mashindano ya uendeshaji baiskeli almaarufu kama Tour de Machakos. Samuel Ekiru wa Kenya Riders alisajili muda bora na hivyo basi kuibuka na ushindi. Kwa upande mwingine, Suleiman Kangange alimaliza katika nafasi ya pili baada ya muda bora vile vile, hiko ni mbele ya Josephat Githambo ambaye alidhika nafasi ya tatu kwenye siku ya nne ya mashindano hayo katika kitengo cha waendeshaji walio na umri miaka wa zaidi ya miaka 40. Davidson Kamau akawa mshindi baada ya dakika 7 sekunde 12.45, na Jesper Fielder akawa pili kitengo cha dada. Joyce Nyaruri akaweza kuimarika na ushindi huo basi baada ya dakika 8 sekunde 33.10 katika mashindano umbali wa kilomita 279.7. Nancy Akinya akamaliza katika nafasi ya tatu. Ladies fear about these, they fear the road. Most of them say that they fear the car, so they see cycling as a hard event for them. Yeah, a very hard sport for them. But I still encourage them to join because I'm doing it and I'm hardcore, I can say. Yeah.